ya muhimu kuliko mambo yote ni kuhakikisha kwamba mtoto wa kila mkenya anapata nafasi ya kusoma. Na ndio sababu tumeajiri walimu wapya 1056 Kenya mzima. Ndio watoto wetu wadogo waweze kupata nafasi ya kusoma katika shule ya chekechea, shule ya primary, shule ya secondary na hata katika college mpaka university. Na ndio sababu hiyo tumeweka mpango mpya ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi ya kusoma.